Naam, karibu sana mtazamaji wa News Update, na hii ni kipindi cha hoja kwa hoja ambacho kimekuwa kikiruka hapa kupitia News Update, na mara nyingi tumekuwa tukizungumza juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu uchumi, siasa, biashara pamoja na masuala yote ambayo yanajitokeza ndani ya taifa la Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, duniani na sehemu zote ambako sisi tumekuwa tukihakikisha tunakufikia. Tunakukaribisha sana. Na tarehe 31 mwaka 2023, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Ackson Tulia alitangaza juu ya kusainiwa kwa muswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na hii ni kutoka katika sheria namba 11 ya mwaka 2020 ambayo ilipita katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwa kama muswada, na hatimaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaweza kusaini. Lakini sheria hii namba 11 imekuwa na maeneo kadhaa ambayo yalikuwa ni sehemu ya utengenezaji wa sheria hiyo, na eneo la kwanza ni juu ya Tume Maalum ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na hili lilifanikiwa kwa 100%, na hatimaye leo tunaona limekuja na mabadiliko makubwa. Na mimi siku ya leo nimepata fursa ya kuweza kumwalika mgeni ambaye yeye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na hapa namzungumzia ndugu Innocent Prime Michael Munge, ambaye siku ya leo nitakuwa naye hapa kwa ajili ya mazungumzo ya takriban dakika 30 juu ya dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Tanzania. Na mimi nakukaribisha sana ndugu Innocent Munge, karibu sana. Asante sana. Kwanza ni heshima kubwa. Ndio. Sikutegemea kuna siku nitakuwa ndani ya News Update, na wafuatilia sana na naona jinsi ambavyo mna mada zenu za kizalendo. Kwa kweli kwangu mimi hii ni heshima, na kwa taasisi yangu ni heshima kubwa sana. Nashukuru sana kwa kunialika. Na sisi tunakushukuru sana, lakini pia tunakupongeza kwa kuwa sehemu ya wasemaji sasa. Ndio. Umetoka sehemu nyingi, umekuwa TCRA huko. Ni kweli. Sasa upo kwenye tume. Ndio. Kwenye utumishi wa umma ni wajibu wetu, mahali popote unapopelekwa unatakiwa ufanye kazi katika kiwango kile ambacho wamekuaminisha kwamba unaweza kukifanya. Kwa hiyo haya ni majukumu yetu ya kizalendo, na nina furaha hata kupata fursa ya kuweza kufanya kazi hii. Tunashukuru sana. Asante sana. Tukianza kwanza tuanze kufahamu, unajua watu wengi inawezekana hawajajua sheria ama wajajua lakini hawajajua nini kimo ndani ya hiyo sheria ya kuhusiana na ulinzi wa taarifa binafsi. Lakini wewe sasa ndiye msemaji kutoka kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Tuanze kwanza kuifahamu tume, majukumu yake, inafanyaje kazi, alafu tuweze kujua na kisha tuendelee na mjadala wetu. Asante, nashukuru sana. Kwanza kabisa tume hii imeundwa kwa mujibu wa hiyo sheria ambayo umeitaja, sheria namba 11 ya mwaka 2022 kama sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na hii imetokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 pamoja na mabadiliko yake kadhaa. Kwenye ibara ya 16 katiba ile imeainisha kwamba kila Mtanzania ana haki ya faragha yake. Unajua faragha ndio utu wa mtu, ndio mtu mwenyewe. Faragha yangu mimi ndio inanifanya mimi hata niweze kukaa hapa, kwa sababu kuna vitu vinavyonihusu mimi kama vikifanywa sio faragha, vikatolewa hadharani, vinaweza kabisa vikaniharibia wajihi wangu, sifa yangu, na hata ule utu wangu. Kwa hiyo sheria hii imetokana na katiba yetu, lakini vile vile mwaka 2020 chama ambacho sasa hivi kiko madarakani kiliweka kwenye ilani yake ya uchaguzi kwamba wanakwenda kutekeleza ile ibara ya 16 kifungu cha kwanza cha kuwa na tume, tena imetamkwa kabisa, tume huru ambayo itasimamia ulinzi wa taarifa binafsi, kwamba haitaingiliwa katika maamuzi yake, ihakikishe kwamba taarifa binafsi za watu zinalindwa. Kwa hiyo ile ilani ya uchaguzi pia ni eneo lingine ambalo limepelekea kuwepo kwa tume hii. Lakini pia yako mambo ambayo tumeridhia, mikataba ya kimataifa tumeridhia. Kwa mfano mkataba ule wa Malabo ambao kupitia Umoja wa Afrika, African Union, Afrika nzima ilikubaliana kwamba kila nchi iwe na hii sheria, kwa sababu sasa teknolojia na masuala yote ambayo yanaendelea, sisi Tanzania kwa sasa hivi
tunatekeleza uchumi wa kidijitali. Mimi nikikuuliza wewe lini umeenda benki mara ya mwisho, au lini umeenda dukani na hela cash? Maana sasa hivi hata kwa mama ntilie unamlipa kwa muamala kabisa. Sasa sheria hii ya ulinzi wa taarifa binafsi na sheria zingine 2 pacha ambazo ikija hii ya 3 ndo zinafanya kabisa sasa huo ulinzi kukamilika. Sheria ile ya miamala ya kielektroniki, lakini pia kuna sheria ile ya usalama mtandao pamoja na sheria hizi. Zikiwa hizi 3 sasa ndo zinalinda taarifa zetu, kwa sababu uchumi wa kidijitali haufanywi tena kwa mfano hela cash, ni mifumo. Na hii mifumo mmesikia Mheshimiwa Rais anasema kila siku mifumo isomane, kwa sababu hakuna haja ya wewe umeenda NIDA umejaza taarifa zako alafu leo unataka sasa kwenda benki ili ufanye shughuli zako za kiuchumi, unatakiwa tena upeleke mataarifa kama yale. Hapana, umefika pale una fingerprint zako, una kadi yako ya NIDA, wakiingiza namba pale wanakutambua mara moja, wanakupa line ya simu. Siku hizi huwezi kwenda tena ukakuta unajaza mafomu. Hivyo unataka passport. Kwa hiyo sheria hii imekuja kwanza kupelekea kuwezesha uchumi wa kidijitali Tanzania na duniani. Sasa hivi watu wananunua magari, unalipa kutoka kwenye akaunti yako moja kwa moja. Tumewezeshwa sim banking, lakini kuna shughuli zingine zote, matibabu nini, hakuna mahali tena sasa hizi unaenda daktari anachana kikaratasi aandike jina lako akupe nenda maabara. Sasa hivi moja kwa moja ukienda unaongea naye, hana hata karatasi, kwa sababu zile taarifa zako akiziweka kwenye makaratasi huwezi kujua zinaenda kwenye mikono ya kina nani. Kwa hiyo Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi imekuja kwa ajili ya kulinda taarifa binafsi za watu. Tutaenda kuzungumza hapa hizi taarifa ni zipi. Kwa hiyo kuwepo kwetu, kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha taasisi zote ambazo zinatoa huduma kwa kuhitaji taarifa binafsi za watu. Umeenda hotelini wanakuuliza taarifa zako, umeenda hospitali lazima watakuuliza taarifa zako, umeenda benki lazima waulize taarifa zako ili wakufungulia account. Kwa hiyo taasisi kama hizo zote tume inatakiwa izisajili na izipe certificate, cheti cha kuonyesha wanalinda taarifa zile binafsi za watu. Maana zile taarifa zikienda kwenye mikono isiyo sahihi zinaweza kuleta madhara sio tu kwa nchi, hata kwa uchumi wa taifa letu, lakini pia kwa ulinzi na usalama wa taifa letu. So kama wakijua banking system zetu mifumo yake sio mizuri, wanaweza kutupiga vibaya sana. Kwa maana hiyo sasa tunasajili, lakini na kuzisimamia taasisi zote ziweze kuhakikisha taarifa zote wanazozichukua za watu zinalindwa. Lakini kazi ya pili tunayofanya ni kutoa elimu kwa umma. Hili jambo ni jambo geni sana huku kwetu. Wenzetu wameshakuwa tayari kwa muda mrefu. Sisi hata sasa hivi watu anakuwa na passport yake ametoa photocopy, anakusanya ile likaratasi anatupa kwenye dustbin. Kumbe kuna watu kazi yao ni kupita kwenye madustbin kutafuta taarifa. Ukienda sasa hivi pale Mwaloni hapo, jana nilikuwa naenda kuangalia samaki. Nakuta baadhi ya samaki zingine zinafungwa na matokeo ya mitihani ya watu. Majibu ya mitihani ya watu, mpaka karatasi zingine very sensitive. Ni kwamba pale wale watu hawajui. Si ajabu mtu ameuza makaratasi kwa kilo, lakini hajui hayo makaratasi yana taarifa binafsi za watu. Kwa hiyo kazi yetu nyingine ni hiyo, kuelimisha umma wajue umuhimu wa kulinda taarifa zao. Hata ukienda kutoa fotokopi mahali, zikichafuka unazilipia, unazichukua au unazichana au unaondoka nazo. So zikibaki pale huwezi kujua zitaenda kwa nani. Sawa. Kabla ya kwenda katika mapumziko mafupi alafu tukarejea, kwanza tufahamu dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hii inamaanisha nini? Lakini hapo ni nani anatakiwa alinde taarifa zake binafsi? Ni mimi mhusika, ama ni wale ambao wanakwenda kusajiliwa ndio wanatakiwa walinde taarifa zangu? Okay. Karibu sana. Asante. Dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi inamaanisha zile taarifa zote zinazoweza kukutambulisha wewe. Jina lako, unakoishi. Sasa hivi tuna anwani za makazi. Wewe hata ukimwelekeza mtu unamwambia niko mtaa fulani, nyumba namba fulani. Hiyo ni taarifa yako binafsi. Lakini kuna taarifa zako za kiafya. Umeenda kupata matibabu, zile taarifa zako zipo. Sasa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi inazungumzia hizo taarifa, upatikanaji wake, utunzaji wake, lakini na matumizi yake zinatumika vipi. Hivi wewe umeenda, kama mimi nimekuja Mwanza, nimekaa hotelini, wananiuliza nina wake wangapi. Hivi hiyo taarifa ni ya kuwapa hotelini?
Nimekwenda mahali jana, wananiambia nijaze daftari lile, kuna mgeni ameingia. Wamenialika kwa kunipigia simu, lakini wana daftari wanataka niweke simu yangu, niweke email. Kwa nini niweke email wakati hata kuja kwangu hapa tayari nilishawasiliana nao? Taarifa zangu wanazo kwenye simu zao. Kwa hiyo dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ni hiyo hali ya kulinda taarifa zinazoweza kukutambulisha wewe, ambazo zikienda mikononi mwa watu zitashindwa, zinaweza kukuletea madhara. Kwa hiyo dhana hii inazungumzia masuala ya upatikanaji, ulinzi wake, lakini vile vile uwajibikaji kwa maana ya sheria, kutekeleza ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, mtu aridhie taarifa zake. Kwa mfano mimi nimeenda nataka huduma mahali, wanataka taarifa fulani fulani, niridhie kuzitoa, na zingine nikatae, niseme hii haihusiani na huduma. Kwa hiyo hiyo ndio dhana nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi. Lakini pia mifumo inalindwaje inayoweka hizo taarifa? Na je, data subject ambaye ni wewe, umeniuliza nani anapaswa kulinda taarifa? Mtu wa kwanza kabisa kulinda taarifa ni wewe mwenyewe. Tunasema ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe, maana wewe ndio unazo. Wewe ndio utaziweka mtandaoni utakapofungua akaunti ya Facebook au ya Twitter, X au nini. Wewe ndio ambaye utaenda mahali utaulizwa majina yako, kitambulisho chako na kadhalika. Wengine wanatembea na lundo la vitambulisho, vikipotea watu wote wana akaunti yako ya benki, wana kila kitu chako, mpaka kadi yako ya kupiga kura. Kwa hiyo wanaweza hata wakaitumia vibaya kufanya vitu ambavyo vinaweza kukuletea matatizo. Kwa hiyo ulinzi unaanza na wewe, lakini pia maana wewe ndio mwenye zile taarifa. Ndio. Ulinzi unaanza na mimi mwenyewe. Na mtazamaji wa News Update, tutarejea hivi punde baada ya kupata mapumziko mafupi, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube pamoja na Instagram kwa kuandika News Update, na moja kwa moja utatupata huko. Na siku ya leo tupo na Innocent Mungi, yeye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Naam, karibu tena, tukiwa tunaendelea na mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka PDPC ambaye tunazungumza naye juu ya masuala mengi kuhusiana na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, lakini dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Umeeleza vizuri hapo kuhusiana na dhana nzima ya taarifa, ulinzi wa taarifa binafsi, lakini natamani sana kufahamu ni vitu gani ambavyo kwenye taarifa binafsi tunazingatia, vitu gani ambavyo ni vya msingi tunapokuwa tunaiangalia hiyo dhana nzima. Sawa sawa. Tunapoiangalia dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, yako masuala makubwa kama manne ambayo tunayaangalia. Kiujumla yako 9 ambayo ndo tunasema hizo ndo zile principles za data protection, kwa maana ulinzi wa taarifa binafsi. Kwanza ni swala lile la upatikanaji wa hizo taarifa. Wewe unakwenda mahali zinahitajika. Je, wale wanaozihitaji kweli wanahitaji zote hizo ambazo wanazitaka kutoka kwako? Kwa hiyo kuna swala hilo, wenzetu wa Uingereza wanasema minimization of data, yani taarifa ziweze kuwa chache kadri inavyowezekana, ili hata zikienda maeneo ambayo sio salama ziwe salama. Lakini swala lingine ni jinsi ya kuzitunza, usalama wa hizo taarifa. Usalama wa hizo taarifa zinawekwa wapi? Kwa mfano ukienda sasa hivi kwenye ofisi yoyote hapo, utakuta daftari limewekwa pale reception, tena hakuna hata mtu. Unaambiwa bwana, wewe andika jina lako, weka signature, lakini jaza kila mahali. Ndio huko utakuta wanataka email, wanataka namba yako ya simu, unatoka wapi, unaenda wapi. Ingine kabisa inataja mpaka na kabila lako. Sasa hizi taarifa kama hizi zinapowekwa wazi, kama pale mtu akaja akapiga simu, ni rahisi hata kwenda kuwapa wahalifu unaanza kupata mganga kutoka Sumbawanga sijui, lakini kumbe wewe mwenyewe ndio umeziacha. Kwa hiyo dhana nzima hiyo inataka yule mwenye taarifa awe makini wakati anapotoa taarifa zake, anapotakiwa kutoa. Kuna issue ingine ya utekelezaji wa ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, kwamba yako mawanda katika ile sheria ambayo yanatakiwa kufuatwa, kwamba ujisajili kwenye tume, lakini vile vile utekeleze ile sheria. Kwa mfano kusafirisha taarifa za huyo mtu ulizokusanya kuzipeleka nje ya nchi, ni lazima uje kwenye tume uombe kibali, kwamba mimi nataka kupeleka, labda ni mgonjwa nimempima, nimeona hiki kitu, lakini nataka nihakikishe, ngoja nipeleke India. Lakini ni lazima yule, kuna issue inaitwa consent, yule ambaye ana taarifa zake aweze kuridhia kwamba ziende huko. Swala jingine ni pamoja na ile kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakuwa mahali salama, lakini
kuna wakati wa kufika mwisho wa hizo taarifa. Mimi sasa hivi nikikuuliza, unaweza kuna mahali uliacha taarifa zako zaidi ya miaka 20 mpaka leo zipo na wala hawahitaji kuhusika na wewe. Kwa hiyo pale kuna haja ya wewe kujua zile taarifa zako zitatumika mpaka lini, na una haki ya kusahauliwa kwenye baadhi ya taarifa zako ambazo hutaki watu wawe nazo tena. Ni haki yako, maana ni faragha yako. Kwa hiyo kuna masuala mengi, lakini kwa ufupi tunaweza kuyaongelea hayo kwa msingi wa kwamba mtu binafsi mwenye taarifa zake na jinsi anavyozitoa, uwajibikaji kisheria wa taasisi ambayo inazipokea, lakini vile vile utekelezaji wa hii sheria, ikiwa ni pamoja na ile lazima kila taasisi iwe na sera ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mimi ninatambua vipi kwamba, ama ninajuaje kwamba sasa taarifa yangu imekwenda mahala sio sahihi? Ninakwenda kujaza taarifa zangu sehemu A. Ndiyo. Sijui huyu mtu kama kasajiliwa ama hajasajiliwa. Lakini ili nifanikiwe jambo langu lazima nijaze zile taarifa. Alafu baadaye zinakuja zinaleta athari. Mtumiaji ambaye mimi ndio mhusika mwenye taarifa zangu, najuaje kwamba unaponiambia nilinde alafu sijui kwamba hapa nimepeleka taarifa ni mahala sahihi ama sio sahihi? Sawa. Natakiwa nikawahoji kwamba nyie mmesajiliwa na tume ama bado? Hilo ndio la msingi. Na katika ulinzi wa taarifa binafsi, mwenye taarifa ndio anayelindwa na sio taasisi wala mfumo ambao umeweka zile taarifa. Taarifa binafsi ni wewe mwenyewe ambaye kila unapokwenda kuzitoa lazima hata wewe mwenyewe ujihoji, sio uwahoji wale wanaokusanya. Hivi taarifa hii nina sababu ya kuitoa? Idadi ya watoto wangu, mimi naenda benki kufungua account, wanauliza una watoto wangapi, una wake wangapi, una ugonjwa gani ambao labda unapata matibabu kwa muda mrefu. Hawapaswi kujua vitu kama hivyo, kwa sababu wewe utakapoziacha pale huwezi kujua wale wana biashara gani na nani. Wanaweza kusema katika wateja wetu 10 kuna 2 watatu wana kisukari. Kwa hiyo unaweza kushangaa unapata email za ajabu ajabu, tafadhali kuna dawa hii ya tezi dume ya kisukari ya nini, lakini wewe unashangaa. Lakini ni lazima ujue kila unapoenda kutoa taarifa ni vizuri uwe makini na ukumbuke yale maeneo, ili ukiona taarifa zako zimetumika vibaya uje kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kulalamika. Kwa watu ambao wako nje ya nchi, na sisi tumeingia kwenye mikataba mingi ya kimataifa ambayo ninataka niagize kitu fulani nje ya nchi. Ndio. Lakini kuna taarifa nahitaji nizijaze. Mwishoni hakuna sehemu ya itaniambia tu accept or ignore. Ni kweli kabisa. Na nikajikuta nimeenda kupeleka taarifa sehemu ambayo sio sahihi. Ni kweli kabisa. Narudi tena kwenye tume? Utarudi kwenye tume kwa sababu sisi tumeridhia mikataba kama huo wa malabo. Lakini wenzetu kwa mfano European Union wana ile GDPR, sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, ambao na wao kule kila mtu anayefanya biashara ya kimataifa lazima pia aseme anawasiliana na watu huku. Sasa sisi siku zote tunasema lazima watu wawe alert. Wewe unapojaza zile form, sasa hivi tuna kesi nyingi za watu ambao wameingia kwenye app ambazo ziko mtandaoni bila hata kuangalia, kwa sababu lazima uangalie hii kampuni imesajiliwa. Kama imesajiliwa na Benki Kuu inatoa mkopo, lazima utaona pale juu wanakuambia sisi ni certified na Benki Kuu. Kwa hiyo kuna watu wamepeleka taarifa zao, lakini unakuta kuna kitu cha ajabu sana, wanaambiwa kubali kwamba tuweze kupata access ya phone book yako. Lazima ujiulize kwa nini wanataka phone book yangu? Tupe access ya wadhamini wako, weka namba zao hapa. Wewe mtu hujamwambia kwamba mimi naenda kuchukua mkopo. Baada ya muda tumeona watu wanadhalilishwa kwamba huyu anadaiwa hajalipa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe makini, usidili na taasisi ambazo huna uhakika nazo. Kwa hiyo wewe mwenyewe utatakiwa uwe ujiamini kwamba hivi taasisi hamna hata certificate ya PDPC. Kwenye website lazima waweke taarifa ya kwamba sisi ni certified na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na tunawataka lazima waweke kwa mfano kwenye website, au kama ni app imeanzishwa lazima aweke certification. Wewe nimeona kwenye nani yenu mmesema mko certified na TCRA. Kwa hiyo mimi nisingekuja hapa kama sikuona mna ile leseni ya TCRA. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa afanye hivi. Wanaojisajili, ndio zile taasisi ambazo zinatakiwa zijisajili kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa hizi binafsi, ndio kuna gharama ya kuja kujisajili ama anatakiwa aje kuleta kuna vitu ambavyo nyinyi mnavihitaji ili awe certified? Sawa kabisa. Gharama ipo, lakini inategemeana na aina ya taarifa unazozikusanya na matumizi yake na idadi ya wafanyakazi na idadi ya biashara unayofanya. Lakini gharama hizi ni gharama ndogo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema ujio wa tume usiende ukaharibu biashara za watu.
kinachofanyika, kila taasisi inayokusanya taarifa za watu kwanza inapaswa iteue afisa wa ulinzi wa taarifa binafsi. Huyu anaweza kuwa mtu yote ambaye, mara nyingi kwa mfano tumekuwa tukifanya mafunzo na mabenki, watu wale wanaodili na compliance, yani utekelezaji wa sheria, ndio wengi hao wameteuliwa kuwa walinzi wa taarifa binafsi, kwa sababu wao ndo wanajua hata mifumo imekaaje na nini. Wengine ni watu wa tehama ambao wana mifumo wanaiangalia, wengine wameweka watu wa human resource kwa maana ya watawala. Lakini la msingi, anapoteuliwa mtu, yeye ndo anaikuja kwenye mfumo na barua yake ya uteuzi, anaingiza taarifa, inamuuliza kadri unavyotoa taarifa ndio kadri ambavyo ada yako, na hii ada ni mara moja kwa miaka 5, na ni ada ndogo. Kuna watu wanalipa 100,000, kuna ambao wanalipa hata chini hapo, kulingana na kazi unayofanya, idadi ya watu unaofanya nao kazi, na riski iliyoko kwenye ile biashara yako. Kuna athari gani kama taarifa binafsi zinavuja na madhara yake? Nini madhara ya kuvuja kwa taarifa binafsi? Ni makubwa sana. Nitatoa mifano miwili tu kutokana na muda. Taarifa zako za afya, umekwenda kwa daktari, amekupima, amekwambia nenda maabara, umepata majibu, kiutaratibu lazima yawe kwenye mfumo. Ule mfumo usioweza kuingiliwa, mtu akahaki au mtu akaweza kuingia kuangalia taarifa zako, kwa sababu taarifa zako za kiafya zikijulikana na watu wengine, wanaweza kukunyanyapaa. Watu wakajua labda kaka kumbe ana ngwengu, au kaka kumbe hamna kitu pale hivi na nini. Kwa hiyo inaweza kukuletea madhara ya watu wakakunyanyapaa, lakini ukakosa haki zako za msingi, kwa sababu ukakosa hata ajira. Unataka kuajiriwa, lakini watu wanajua una maradhi fulani ambayo labda yanaweza kuja kwa gharama kubwa sana kama wanakukatia bima. Tuende kwenye taarifa zako za kifedha, uwezo wako wa kifedha. Watu wakijua unapata hela nyingi sana, majambazi wanaweza kukuvizia wakahaki akaunti yako, au umeenda benki umetoa taarifa zako pale, umechukua mshiko wako pale milioni 20, unafika nje unapigwa risasi, watu wanachukua fedha. Hayo ni madhara machache, lakini yako madhara makubwa kwa zile taarifa binafsi nyeti. Vinasaba vyako, DNA yako. Mtu akiipata DNA yako, akapata alama zako za vidole, akapata alama zako za macho, anaweza akaiba utambulisho wako na akafanya vitu ukaonekana ni wewe umefanya. Na tuna kesi nyingi hapa Tanzania na duniani, watu wamefanya uwizi wa utambulisho wa mtu, wanaiba, wanaua watu, wanafanya vitu, alafu nakuta mtu ambaye hakufanya ndo anakamatwa, kwa sababu taarifa zake binafsi za hizo nyeti zimepatikana. Na mtazamaji wa News Update, kipindi ni hoja kwa hoja, na tuko na mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka PDPC, Bwana Innocent Prime Michael Mungi, ambaye tuko naye hapa tukizungumza naye juu ya dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, na tunazungumza juu ya masuala mbalimbali ambayo ni kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na hasa namna gani wewe unaweza ukalinda taarifa zako. Na tutarejea punde tu, lakini tutakaporejea mimi nitataka uniambie, tumekuwa tukimwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiangalia zaidi juu ya uwekezaji. Ndiyo. Nataka nijue hizi taarifa binafsi zinawezaje kumlinda mwekezaji. Safi. Tunarejea hivi punde, na endelea kufuatilia News Updates. Naam, bado tupo hewani na tukiendelea na mahojiano na ndugu Innocent Mungi juu ya masuala ya taarifa binafsi. Nilikuuliza kuhusiana na namna gani tuna uwezo wa kumlinda mwekezaji kupitia hii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Asante. Kwanza kabisa, sheria hii inatekelezwa dunia nzima. Na sasa hivi wawekezaji ambao walikuwa hawawezi kuja Tanzania, siku ambayo Mheshimiwa Rais amesaini hii sheria kwamba ameikubali itumike nchini, tulipata asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa hawana uhakika na taarifa zao wanapokuja kuwekeza hapa. Unajua, ili mtu awekeze lazima awe na uhakika wa kupata faida, lakini pia na business yake kuwa na uhalisia wa kwamba haitapata matatizo. Lakini taarifa binafsi za makampuni na wale watu wanaofanya ule uwekezaji, kama hawana uhakika na taarifa zao, wanaona hapa sio mahali salama pa kuwekeza. Na tulikuwa tumekosa kwa muda mrefu baadhi ya wawekezaji ambao sasa hivi wamekuja kwa wingi. Lakini hiyo haiapply kwa wale wawekezaji wa nje kuja tu hapa. Hata sisi wa Tanzania ambao walikuwa hawawezi kuwekeza nje kwa sababu walikuwa taarifa zao haziaminiki,
lakini sasa hivi kwa vile tuna hii sheria tumeona Watanzania fursa zimefunguka, kwa mfano kwenye soko la Ulaya. So kule kuna GDPR na sisi hapa tuna sheria yetu ya ulinzi wa taarifa binafsi tumeona. Lakini hata China sasa hivi, kwa sababu kuna malipo yanafanyika, ili yale malipo yafanyike lazima watu wawe na hakika ile transaction yake itakuwa salama, kwamba fedha anayoitoa kule China kuja Tanzania hapa itakuwa salama na itatunzwa, hakuna mtu atakayeweza hata kufanya uhalifu wa kuiba ile hela. Kwa hiyo kwenye swala la uwekezaji sio kwa wageni tu, lakini hata kwa Watanzania. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alisaini hii sheria kwamba ili na Watanzania waweze kupata fursa ya kuwekeza pia nje, kwa sababu jambo hili lilikuwa ni gumu kutekelezwa. Kwa hiyo kwa kweli uwekezaji, na tutaenda kuangalia sasa hivi katika kipindi cha miaka miwili watu watashangaa sana, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wanaogopa kuja hapa watakuja kwa wingi. Maana kuna ongezeko kubwa la wawekezaji tayari ilipo sheria hii kuanzishwa kabisa. Watu wana uhakika wakiwekeza hapa taarifa zao zitakuwa salama. Na taasisi zenye taarifa binafsi zinapaswa kufanya nini ili kulinda taarifa zao? Okay. Jambo la msingi la kwanza ni hilo la kujisajili. Wakijisajili kwetu tunaanza kuwaelimisha. Kwa mfano kwa wiki nzima kama wiki 2 zilizopita tulikuwa Arusha na mabenki yote nchini na baadhi ya taasisi za fedha. Tulikuwa na makampuni yote ya simu ambayo walikuja na tukaanza kuwafundisha. Kwanza wanapaswa kuwa na sera ya ulinzi wa taarifa binafsi, sera ya ndani ya kwao, lakini ni wajibu wao kujisajili ili wakati wa kufanya shughuli zao watu wanaofanya nao shughuli wajue kwamba taarifa binafsi ziko salama. Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi alitoa maelekezo, mojawapo ni ile ya mifumo kusomana. Kwa sasa hivi sisi Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ndio tumekaa katikati pale kwamba ile mifumo itakapokuwa inasomana, sisi tuweze kuhakikisha taarifa zote ambazo zinatumika katika kutoa huduma ziko salama na zinalinda taarifa binafsi. Na kwa mujibu wa ile sheria, na tumeshalieleza hili, kuna baadhi ya shughuli hautaweza kuzifanya kama hujajisajili kwenye Tume ya Ulinzi, kwa sababu hatuna uhakika hizo taarifa kama zitakuwa salama. Kwa hiyo usajili ni jambo muhimu la kwanza. Pili, kila taasisi inapaswa kuwa na hiyo sera pamoja na mlinzi wa taarifa binafsi ambaye atakuwa na mahusiano na tume kuhakikisha taarifa zinalindwa. Lakini la mwisho kwa ufupi ni mifumo ambayo inatunza hizi taarifa ni lazima iwe salama. Tujue imetengenezwa vipi, inawezaje kulinda taarifa. Je, hamna namna mtu anaweza kuingilia hizi taarifa? Na yapo mambo mengine. Mifumo hiyo mnaitengeneza nyinyi tume au inatengenezwa na wale wanaotunza taarifa? Wanaotunza taarifa. Tuangalie kwa mfano NIDA ana mifumo ambayo amelinda taarifa zetu za msingi zote. Yeye yule tunasema ni mkusanyaji na mchakataji. Lakini kuna mtu kama idara ya uhamiaji. Yeye ili akupe passport lazima apate zile taarifa za NIDA. Kwa hiyo NIDA, mfumo wa NIDA na mfumo wa immigration utawasiliana. Lakini hata kwenye sekta binafsi, kwa mfano mashule na vyuo binafsi vina mifumo yao ambayo lazima itaingiliana na mifumo ya serikali ili kuweza kuangalia kule hata ni nini wanafanya kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hii mifumo yote lazima kila mtu alikotengeneza, lakini lazima atueleze architecture yake imetengenezwa vipi, inalindwa vipi, wameweka vitu gani vya kulinda zile taarifa. Sio watu wa kukwaza biashara. Na sasa ndio maana natumia kauli ya kuwaomba wanakanda ya Ziwa kwa heshima na taadhima, naomba mjisajili, kwa sababu ikifika hata kuanzia mwezi Oktoba mtaanza kuona hauwezi tena kufanya kazi zingine ukitaka kupata taarifa kutoka kwenye mfumo mwingine kama hujajisajili, kwa sababu namba yako ile ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ndio itakuwezesha kuweza kufanya baadhi ya vitu vingine. Na mimi nikazie tu hapo kwamba unaweza kutembelea www.pbpc.go.tz ukapata taarifa pale za kuhusiana na kujisajili. Na Mwanza lazima tuwe mfano, kwa sababu kila mahala huwa ni mfano, na hilo inabidi sasa tuanze sasa kwenda kujisajili kwa ajili ya ulinzi wa taarifa binafsi. Tunamaliza, mimi nina mambo mawili ya kumaliza. Jambo la kwanza, ulinzi wa taarifa binafsi ni mzuri, lakini tumekuwa kuna watu wahalifu. Mimi naweza kaa na rekodi yangu, nilishawahi kuua, ninanunua labda ni jambazi. Inatusaidiaje kwa watu kama kwa kamata kwa baini watu kama hao? Ukienda nchi za Ulaya pamoja na maeneo mengine ukiweka tu ile fingerprint tu sehemu ikaleta taarifa zangu, inaonesha bwana huyu aliwahi kufanya kosa sehemu fulani.
huku kwetu kwenye tume hakuna mfumo wa jambo hilo. Hatuna mfumo wa jambo hilo kwa sababu hilo liko katika ule mfumo wa makosa ya kijinai. Na ziko sheria mbalimbali ambazo zinatekeleza hizo sheria za kijinai. Kwa mfano wizi wa mtandaoni ukijulikana, rekodi zipo na zinawekwa, lakini sisi kama tume hatujapewa mamlaka ya kuingia huko. Sisi mamlaka tuliopewa ni ya kulinda taarifa zako wewe binafsi ambazo zinaenda kwa mtoa huduma, asizitumie vibaya. Lakini hapo kwenye taarifa binafsi hapo bi yake sasa, kwamba wewe kazi yako ni kunilinda mimi na taarifa zangu binafsi. Ndio. Lakini ipo sheria ya usalama wa taifa ambayo ni ya mwaka 1970, nafikiri marekebisho yake ya mwaka 2023. Ndio. Ina namna inahitaji, inakwambia kwamba nikitaka kupata taarifa ya mtu yoyote naweza nikaichukua. Tunayo sheria ya vyombo vya habari ambayo ni moja kati ya sheria pia tulipigia kelele kuhusiana na kama taasisi yako imekosea, vyombo vya usalama vinaweza vikaja vikakagua kompyuta yako kuchukua taarifa hizi. Inakuwaje kwenye hii mifumo, kwenye hizi sheria tatu? Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi haijaja kutengua sheria nyingine yoyote, kwa maana kwamba zile sheria zipo kutokana na matukio ambayo yamepelekea sheria. Hata hii sheria yetu imekuja kutokana na kuanza kuona ukiukwaji wa watu na taarifa zao. La msingi hapa sisi tunachohakikisha ni kwamba taarifa ambazo ziko kwa mtu ambayo sio wewe mwenyewe, ila kama iko kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, sheria imebainisha kabisa kwamba kwa kazi ambazo zile taasisi imepewa kulinda usalama na ulinzi wa raia, mtu kama ni mhalifu, hata mimi nikuulize wewe, tukiacha mambo ya sheria, hivi wewe mtu ambaye anahatarisha usalama wako, ungependa taarifa zake za kwamba anahatarisha usalama zisifahamike? Lazima. Kwa hiyo vile vyombo, sheria yao na hata sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi imetambua kwamba baadhi ya vyombo vinawajibika kuendelea kufanya kazi zake, ili mradi zile taarifa hivyo vyombo havitaenda kuziweka hadharani. Na kama mmeona hata sasa hivi baadhi ya taarifa ambazo wananchi walikuwa wanataka fulani kama fanya, umeona hata jeshi la polisi limekuwa linazingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, kwa sababu utakapomtoa mtu tena lazima kuna maneno ya kutumia mtuhumiwa, sio kwamba fulani amefanya kitu fulani, kwa sababu mahakama bado haijatoa kanuni. Kwa hiyo utaona hata sasa hivi tumeongea na mahakama, tunaongea na baadhi ya wanasheria, saa nyingine haya maneno yatumike vizuri. Sasa hivi hukumu zikitolewa, kama ni hukumu nyeti, huwezi kukuta jina la mtu pale kwamba fulani alifanya hivi, alimfanya fulani hivi. Naambiwa kwamba mtu X, hata kuna moja nimeona ya ndoa imevunjwa, kwamba maana vitu vilivyokuwa vinazungumzwa vile ni kwa faraga ya watu ya chumbani, kwamba X ameomba talaka kwa Y kwa sababu ya kutaka kufanya vitu ambavyo havipo vizuri kimsingi. Kwa hiyo kwa ajili hiyo tumevunja ndoa hii, lakini hamna majina ya wale watu. Wito wako kwa wanaotizama mahojiano haya? Ya kwanza kabisa, Watanzania kwa ujumla. Nimezungumza hapa, sheria hii imekuja kwa sababu ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 ya chama ambacho kimepewa dhamana ya kuiongoza nchi, kwamba faragha ya kila Mtanzania ni jambo muhimu. Ninaomba tuwe makini tunapotoa taarifa za watu kwenye mitandao, kwenye mazungumzo, na kuanza kuwahukumu kabla vyombo vilivyohusika kupewa kazi hiyo havijafanya. Na wewe binafsi kumbuka kwamba ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe. Kwa hiyo chukua jukumu lako, linda taarifa zako, hakikisha hauzitoi taarifa ambazo zinaweza zikahatarisha maisha yako, wasifu wako, wajihi wako na kadhalika. Mimi nikushukuru sana Bwana Innocent Prime Michael Mungi. Asante sana kwa kuzungumza na sisi News Update, na tukupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya, kuendelea kuelimisha umma nchini Tanzania na maeneo mengine yote. Na mtazamaji wa News Update, kipindi ni Hoja kwa Hoja, ambapo tulikuwa na mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka PDPC